Naam, karibu sana mwana michezo mwenzangu kwenda kumulika taarifa mbalimbali ambazo zimejiri katika uga wa michezo. Na leo hii kubwa katika upande wa usajili, unaambiwa klabu ya Simba yapiga pesa za Waarabu dili la Inonga. Uongozi wa klabu ya Simba umetangaza rasmi kuachana mchezaji huyo kitasa Henok Inonga ambaye atajiunga na AS FAR Rabat ya nchini Morocco. Simba jioni ya Juni 24 wamethibitisha juu ya biashara ya mchezaji huyo kukamilika na kila upande umeridhika. Taarifa ya Simba imeweka wazi ya kwamba makubaliano ya kumuuza mchezaji huyo ambaye ni raia wa DR Congo yamekamilika na hatakuwa sehemu ya kikosi chao kwa msimu ujao. Klabu yetu imefika makubaliano ya kumuuza mlinzi wa kati Inonga Baka kwenda AS FAR Rabat. Baada ya kutumikia timu yetu kwa misimu mitatu, Inonga Baka hatakuwa sehemu ya kikosi chetu kuelekea katika msimu ujao. Na hayo yote yamejiri mara baada ya kuwepo tetesi kwa kipindi kirefu kuwa mchezaji huyo anahitajika na alikuwa kocha wa Yanga Nasri Nabi ambaye alikuwa anafundisha AS FAR Rabat ya huko nchini Morocco. Na inaelezwa kwamba Inonga alishafikia makubaliano na Waarabu hao ambapo alisaini mkataba nao Juni 14 mwaka huo alipokuwa na timu ya taifa ya DR Congo kwenye kambi yao. Inonga alikuwa amebakiza msimu mmoja tu ili awe huru, kwani mkataba wake na Simba ulikuwa unaisha Mei mwaka 2025. Hivyo kwa maana hiyo ni kwamba Simba wamepiga hela kwenye dili hilo, ndicho walichokuwa na kitaka. Kwani hapo awali tuliripoti juu ya taarifa za usajili wa mchezaji huyu, kwani kila kitu kilijulikana mapema. Hata Juni 24 tulifahamu kujua taarifa za Inonga Inonga kuondoka ndani ya timu hiyo. Nini maoni kwa kile ambacho umekisikia? Basi endelea kusalia nasi, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika ukurasa wetu YouTube AS Jicha Swahili.